mimi nakuunga mkono. Kwa hiyo maneno unafanya kule Tranzoia, wewe endelea. Sababu wewe unasema kwamba nimeona ukisukuma sana ndugu yetu Manueta. Huko unasema Weta aende hapo muziki. Si ndio? Anasema ati Weta nini? Tena unasema Mdavadi? So mimi nakuomba Natembea, hiyo list yako haijaja. Tuko na mandugu wa Weta na Uparanya pia hao waende nao. Huyo Paranya na huyu Eugene wa Malwa pia waende na huyu hao watu wote waende. Eh. Eh. Haiwezekani bana. Ati mimi nasikia. Niseme nisiseme. Nitoboe nisitoboe. Ati mimi nasikia. Ati 2027. Ati Oparanya anataka kukua senator. Ah, Oparanya. Wacha kutubeba mafala bana. Wewe umetutawala tangu 1992 ukiwa ile Ford asili. Tena ukuje 2027, 40 years. Ati wewe ukuje kuwa senator Kakamega Oparanya? Ah, bana. Wewe endeni mnyumbani mpumzike. Bas, mimi na